kati ya mwanaume na mwanamke, nani anayetangulia kufa? Utakuta mara nyingi anayetangulia ni mwanaume, na ndio maana rate ya wajane imeongezeka. Zipo sababu nyingi ambazo zinapelekea wanawake wengi kuwa wajane. Kama nilivyosema, hii hali ya mwanamke kuwa mjane, hakuna mtu ambaye anapenda, hata mmoja. Ni hali ambayo inatokea kwa mapenzi ya Mungu. Hii hali huwa inatokea, na zipo sababu mbalimbali ambazo zinasababisha mwanamke kuwa mjane. Mojawapo ni maradhi, na kama mnavyojua, hata tukija katika karne ya 21, kati ya mwanaume na mwanamke, nani anayetangulia kufa? Utakuta mara nyingi anayetangulia ni mwanaume, na ndio maana rate ya wajane imeongezeka. Hii inaweza kutokana na magonjwa mbalimbali ambayo inadhoofisha hali ya mwanaume, anawahi kufa. Lakini sababu nyingine mwanamke kuwa mjane ni kutokana na ajali. Mume wake anaweza kawa amepata ajali kwa bahati mbaya akafariki. Stress, post traumatic stress disorder, wanaume wengi wanapitia hizi sonona, ila hawasemi. Kwa hiyo ile hali ya kuto kusema ndio inamfanya sasa mwanaume afariki. Juzi tumeona mwanamke ana share story, anasema baada ya mwanaume wake kufariki ilimchukua kama wiki 2, siku akawasha simu yake, na baada ya kuwasha ile simu yake akaanza kuikagua, akatambua mwanaume wake alikuwa mraibu wa pombe kwa muda wa miaka 5 na alikuwa analala nje. Kumbe ugomvi wa siku zote alikuwa anahisi mwanaume wake yuko na mke mwingine huko nje. Kwa hiyo wanaume wamekuwa watu wa kuficha vitu vinavyopelekea sasa wao kujiua au kufa mapema. Hiyo ni sababu mojawapo. Migogoro ya ndani, mwanaume anagombana na mke wake au mke anamstress mume wake, ndio zinapelekea sasa wanawake wengi kuwa wajane. Naam.